hapo Gideon Kibet, itakuwa naingia coastal dance all the way from Bongo, alafu Mascom crew, mtakuwa naingia katika stage hii, alafu atumai Ismail crew, toka nafunga kikundi hicho, cha modern dance. After that, we'll be having poems, Jumanyo natarudi hapa, alafu Francis, and after Francis, ataingia Iggy Sarai baada ya Celeste Musyoka kutolewa hapa. Alafu after that, tutaingia kwa drama ama plays kwa lugha ya Kiingereza. Journalism Club, watakuwa naingia hapa. Kale Tam, watakuwa naingia hapa. The Mijikenda Team, alafu huyu mwandishi wangu alikuwa anafanya makosa makubwa sana. Baada ya kuandika team, anaandika Tam. Oh my goodness. Kale Team, watakuwa naingia hapa. Mijikenda, watakuwa naingia hapa. Kikulu, watakuwa naingia hapa. Alafu hatimaye, the Patrick Hindi Team, watakuwa naingia hapa katika chukua kufunga kikundi hicho cha uigizaji. So in the meantime, all the way, Gideon, the stage is yours.